Antanus Ashisoma kutoka kaunti ya Bungoma na Dennis Mutugi kutoka Nairobi ndio washindi wa punde zaidi katika shindano linaloendelea la Skiza Chapaa. Wawili hao wamejishindia shilingi 50,000 kila mmoja na wamepata nafasi ya kukutana na msanii wa muziki wanayemwenzi Musa Jakadala katika studio za Citizen hapa Nairobi. Skiza Chapaa inawainua wasanii wa muziki humu nchini kwa kutoa thamani kubwa kwa wateja wa Skiza. Anasema ndiye mshindi wa 50,000 alibonyeza *487*#3#. Na ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndo hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante, asante sana. Asante sana. Nashukuru. Wazazi wanajua kwamba ulipata pesa? Ya, niliwapigia simu wanajua. Ukaambiwa wewe ndio tajiri? Yeah. Jamani, yeah. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa.